taifa ya kandanda ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars imeanza vyema kampuni yake ya kampeni yake kunradhi ya kunyakua taji la mataifa manne nchini Malawi baada ya kuishinda Zimbabwe mabao 3-1 uwanjani Silver mjini Lilongwe. Mengi ameandaa mwanaspoti Ushua Makori katika mseto ufuatao. Mabao ya Elio Wande katika dakika ya 9 na ya 30 na Hassan Beja kunako dakika 73 yalipa Rising Stars ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Zimbabwe katika pambano lao la kwanza la kuwania taji la mataifa manne nchini Malawi. Inapea vijana exposure poa sana, senior wanacheza, wataona senior wakicheza, and then from that they can thoroughly from the senior side, and then again najua coach wa senior pia atakuwa hapa, anaweza ona kijana mzuri hapa akampeleka huko juu. Kesho ni zamu ya Harambee Stars kufungua kampeni yake kwa kumenyana na wenyeji Malawi katika uwanja Mbingu Nationali. Kuhusu riadha ni kuwa Janeth Chepngetich alishindia Kenya nishani ya dhahabu ya mita 10,000 katika makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika inayofanyika jijini Accra, Ghana. Chepngetich alihitaji muda dakika 33 na sekunde 37.00 kuwashinda wa Ethiopia Beleu Kefale na Amare Tekani Berihe waliomaliza wa pili na watatu mtawalia. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya wachezaji watatu kila upande na wajumuisha Hilda Indasi Medina, Masi Wanyama na Natalie Mwangale ilipokea udhamini wa shilingi milioni 5 kutoka kwa kampuni ya kamari ya Odibets. Udhamini huu utawasaidia mabingwa hawa wa Afrika kumudu kushiriki mchuano wa Ufaransa kabla ya kwenda Japan kuwinda tiketi ya Olimpiki ya Paris. Very proud of you guys. Na tunasimama na nyinyi kidete. We'll keep on standing with you guys. We are happy that you're doing this journey, albeit on short notice. We believe you guys will get there and give your best. Of course, when you come back and there is a win or not, there's going to be more surprises. Ama namna gani, sindio? Na hatimaye kampuni ya Extreme Sports imezindua mpango wa kukuza kabumbu mashinani kama njia mojawapo ya kusherehekea miaka 20 tangu kuasisiwa kwake na afisa mkuu mtendaji Hussein Mohamed aliyetoa ufadhili wa shilingi 200,000. I'm very delighted to announce this initiative by Extreme Sports today, where we'll be rolling out an empowerment program for our youth, especially through football. Niki dundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori. Safi kabisa Makori na